la 11. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kila mmoja kwa kadiri alipoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema na neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mahusia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu unaweza una yeye hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, unaposikia neno wakili, naomba nitoe mfano. Nichukulie mfano, labda Emi hapa anamuomba Mungu, anafunga na kuomba na kumlilia Mungu ampe baiskeli. Amina. Anafunga na kuomba hitaji lake ni baiskeli, lakini Mungu hawezi kushuka akashuka na baiskeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta wakili mwaminifu atakaye mwakilisha Mungu kwa Emi. Anaweza kaangalia akasema Henry ni wakili ambaye anaweza kaniwakilisha wapi? Kwa Emi. Mungu atasema na Henry kwamba nunua kitu fulani peleka kwa Emi. Sasa kama Henry ndani yake hatajua kwamba yeye yupo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, ndio pale watu wengi tunapishana na baraka. Naomba mnisikilize. Watu wa Mungu, wewe ni wakili. Wakati wote jitambue wewe ni wakili. Mungu atakaposema na Henry asipojitambua kwamba yeye ni wakili, anaweza akaanza kutathmini maisha ya Emi. Baiskeli ni kitu kikubwa sana kwa yule pale. Anaweza kawaza moja kwa namna ninavyomuona mimi, labda moja nimnunulie hotpot. Akanunua hata 5 nzuri kabisa, akazipeleka Emi, akazipokea. Lakini je, hitaji lake kwa Mungu jamani limeondoka? Na Emi akajua kabisa Mungu amenipa hiki, bado nasubiri ninachokiomba kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mnielewe eneo la wakili, wakili mwaminifu. Amina. Henry ataona nimefanya kitu, lakini Mungu anaona kabisa Henry hajawa wakili mwaminifu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Amen. Henry hata acha kuomba baiskeli kwa sababu amepata hotpot. Ataendelea kuomba Mungu nini? Baiskeli. Natoaga mfano mmoja hapa wa aliyekuwa mzee wangu wa kanisa pale Mamula. Yule dada ilikuwa ni mwanzo wa mwaka, wachungaji wote section nzima walikuwa wanaenda kupanga mipango ya section ya mwaka mzima. Mungu akamwambia, chukua huyo mbuzi peleka watumishi wangu wakale. Yeye huyo dada alikuwa ndo anaanza kufuga, amenunua mbuzi mmoja, alijiwekeza akanunua mbuzi mmoja huyo. Akasema Mungu usinitanie. Alichokifanya ndani alikuwa na kiakiba cha hela ambacho anajiwekeza. Akakadiria wale wachungaji kwa wangapi, akachukua zile hela akaenda akanunua kilo 5 za nyama. Akaleta, tukambariki kweli. Wachungaji wakamwombea. Lakini je, alikuwa wakili mwaminifu? Kuna kitu nataka nifundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wakati yani kile kikao kimeisha, tumeosha vyombo, watu tumekula, tumefurahi, tumembariki, tunarudi. Mimi kwenda kwangu nilikuwa napita kwake. Nilipopita pale kwake, cha kwanza kwa sababu si moyoni alikuwa anasikia, ananisikiaje, sasa anasikia hukumu. Alikuwa anapagala pale nje, ndo alimweka huyo mbuzi ndani. Cha kwanza, beki ya kwanza aliingia kuangalia mbuzi. Akakuta mbuzi amekufa, kumbe tangu asubuhi tumbo limevimba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nini? Alipokea mapigo kwa sababu hakuwa wakili mwaminifu, hakutaka kuwajibika. Ndani yake Mungu kuna kalama ameiweka, lakini yeye hakugundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alikuwa na bishana na shindana. Alilia kilio kibaya. Yule mbuzi wakaenda wakamfukia na hela ambayo ilikuwa ndani inaondoka. Mwana Mungu alivyo. Nataka kusema nini? Tunapowajibika kwa Mungu kupitia vipawa na karama anazotupa, tunajifungua sisi na tunafungua milango ya baraka kwetu, lakini tunafungua milango ya baraka kwa watu wengine ambao Mungu anatupa kuwajibika kwa ajili yao. Na Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mwenye swali au mchango. Tuna muda mzuri jamani. Leo matano. Wito na uwajibikaji. Nakupa muda kutafakari. Wakati unapowajibika kwenye ule wito ambao Mungu amekupa, ukiwa mwaminifu, iko furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baada ya kuwajibika, kuna ile furaha ya utoshelevu wa Mungu inaumbika ndani yako, unajisikia kumfurahia Mungu kwa sababu umewajibika mahali ambapo Mungu alitaka uwajibike. Na aishi hivyo tu. Naposema kwamba kuwajibika kunatufungua, nimeongea habari ya kufunguliwa ndani, lakini hata huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukifunguliwa ndani, yani matokeo ya kufunguliwa ndani lazima yaje kutokea huko nje. Kuna vitu huko nje vitafunguka. Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu tujue kwamba sisi tumeitwa kuwa mawakili wa siri za Mungu. Kwa kwenye huo wito, huwezi kuwa na wito bila kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Imani pasipo matendo imekufa. Huwezi ukasema mimi ni mwimbaji alafu umekaa hutaki kuimba. Huwezi kusema mimi ni mshauri alafu umekaa. Huwezi kusema mimi ni mwalimu alafu ufundishi. Kama ni mwalimu, tutaona kwamba wewe ni mwalimu kutokana na uwajibikaji wako, namna gani unatumia karama, namna gani unatumia huduma. Kwa wito na uwajibikaji lazima viende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba mchango. Kama una swali kabla sijaingia kwenye kipengele